Wow, toro nyonyo. Eh. Leo kuna nani ri? Kuna mechi leo. Azam weke sunani. Na turairi. Eh, wajua. Majeri, kuna tekesa. Oja tufunge ka radio ketu aka ka. Ka zamani. Iketu. Tayari. Oja tusikie baada ya defu. Wana Bariadi. Sisi kama serikali, kama mkuu wa wilaya, nimeamua kuanzisha mpango wa serikali mlangoni kwako. Asante. Baba, serikali mlangoni kwako. Serikali mlangoni kwako. Inakuja kwako ukiwa na mlango tayari ngoja ngoja hapa tayari. Kwa hiyo tunaenda sehemu na mlango wetu tunapewa hela. Eh. Mlango sio ule pale. Au tumwe au tuondoke nao. Ule pale. Tuchukue ule. Tunaingia town sasa hivi. Ingia town sasa. Sasa hivi kwenda kuna nili. Mlango ule pale. Baba mopi baba baba. Wa, aso na. Ndio ndio baba bana. Baba tuende. Baba tuende juu. Baba simera. Wewe. Hala hala Bariadi na viunga vyake. Serikali bora inawapenda watu wake. Napenda nieleweke, hii ni agenda isiyo na upweke. Na kufuata home kwako haitopenda uteseke. Afya kwako, barabara na umeme vitakufikia kwako. Sikia hapo, elimu na ulinzi vitakufikia kwako. Hakika ndugu, mwaka huu huwezi jutia. Kwa mavuno chungu ya mazao uliojipandia. Bariki Mungu serikali na zingatia. Mlangoni kwako mwaka huu inakufikia. Ona sikia usogope, usihanye, serikali ipo nawe. Wewe wala sio mbali kama kifaranga namu. Bariadi serikali ipo mlangoni kwako. Na mengi maswali sasa uwanjani wako. Tanzania ya Samia kweli naiaminia. Imedhamilia, imeweka nia, ni rafiki wala ia. Tanzania tupo mbali sijafikiria. Fika potofu hofu sijashikilia pia. Sema shida zako, ikaribu yako. Serikali yako, mlangoni kwako. Sema shida zako, ikaribu yako. Sasa upewe nini wewe? Serikali yako, mlangoni kwako. Sema shida zako, ikaribu yako. Serikali yako, mlangoni kwako. Sema shida zako, ikaribu yako. Sasa imani na mama, imani uvuka salama. Niwe ndani napata huduma. Mlangoni heshima kwako Kapange. Na serikali nzima ipo nyumbani kufanya vema. Tiki very good safi. Hii si serikali ya warafi, si serikali ya wakolofi. Hii ni serikali ya watu wenye roho safi. Watu wenye roho safi. Safi wenye roho safi. Tunaishukuru serikali ya ndugu mama Samia kutujali si vijana, taifa la Tanzania. Tumeamini penye ni hapana njia. Tunaona nyi wenyewe miladi ya bombadia. Umeme wa leo unaangaza nchi nzima. Hebu pungeni mikono huku mkishangilia. Maji yapo, balabala zipo, huduma safi zipo, madarasa pia yapo. Utake nini mama, utake nini baba? Serikali iko mlangoni kwako. Kwanza na kuomba, ondoa shaka. Zama za kuteso na machungu zimekwisha. Ukiwa na tatizo funguko zizibe mdomo. Serikali yako ndo mkombozi wako. Mwambie na jirani asoge kupata bari. Asibaki gizani, mambo yako shwari. Hakuna shida tena, kila kitu kiko sawa. Serikali ya sasa imejipanga sawa sawa. Serikali yako mlangoni kwako. Sema shida zako, ikaribu yako. Serikali yako mlangoni kwako. Sema shida zako, ikaribu yako. Sasa
Unajua mheshimiwa baada ya kutoa tamko kwamba serikali mlangoni kwako. Hey. Wa vijana tumewakuta mtaani wakizurura wakiwa na huu mlango. Wao wanasema kwamba waliposikia ile taarifa wakajua kwamba ni mlango ambao kwamba vijana mtoke wakauze milango. Wakajua kwamba huu mlango ndio serikali. Maana halisi ya serikali mlangoni kwako ni kwamba serikali ile haihitaji wewe mwananchi uhangaike ukiwa na kero, ukiwa na shida, ukiwa na maoni. Manake unachotakiwa wewe ni kupiga simu tu serikali itakufikia. Na tumeshajigawanya kwamba mkuu wa wilaya anakwenda kwenye kata. Watendaji wa kata wanakwenda kwenye mitaa pamoja na vijiji. Watendaji wa vijiji na mitaa wanakwenda kwenye vitongoji. Watendaji wa vitongoji wanakwenda mpaka kwenye kaya, nani kwenye kaya. Kuangalia kuna kero gani, kuna changamoto gani. Kwa hiyo Bariadi ni serikali mlangoni kwako, kwa sababu ukiwa Bariadi huhitaji kabisa kumfuata mtumishi, bali mtumishi atakufuata. Ukifungua mlango tu mtumishi atakuwa yuko nje anakusubiri wewe akutulie kero zako. Sasa tukweni bajaji mrudishe mlango pamoja na kujengea kule mlikokuwa mmebomoa mkono. Sawa? Tupelekeni mlango.